majina yapigwe kwa jina la Yesu. Natangaza damu ya Yesu, ukombozi na msamaha na msaada wa kuinuliwa kutoka mahali fulani upandishwe mahali pengine kwa utukufu wa Bwana Yesu, katika jina la Yesu Kristo. Rikaposapa rikeseketebosapa Elia, Mungu wa Isaka, Mungu wa Yakobo, Mungu wa Elia, Mungu wa Isaka, Mungu wa Yakobo, ninakuita mahali hapa na damu ya Yesu Kristo ya kudumiza kwa jina la Yesu Kristo anazidi hai. Na ijulikane leo Mungu wa Shadraka, Meshaki na Abednego. Na ijulikane leo Mungu wa Ibrahim, Mungu wa Isaka, Mungu wa Elia. Ijulikane leo Mungu anaonekana leo wewe uliotoa Shadraka, Meshaki, Abednego katika tanuri la moto. Ionekane, ijulikane leo Mungu ambaye alimtoa Danieli kwenye tundu la simba. Uonekane leo, na ijulikane leo Mungu wa mbingu za mbingu, ukivunja madhabahu za mizimu, ukivunja madhabahu za uchawi, ukivunja madhabahu za kipepo, ukiondoa kila roho za uovu. Baba, inuliwa juu katika madhabahu hii. Yesu, ukaonekana ukitenda kwa watu wako katika jina la